DJ anacheza ngoma kama ya nani? Timmy that a good example. Wewe ukipigwa na writer's block moja sure. KU. Wewe go out. Aanza kucheza. Ngoma gani yake by the way sitambui niambi ile kikasa kasa vault kasa vault. Yeah. Hey, kasa bunyu. Ndio place ni megro kasa bunyu. Ndio place na come from kasa bunyu. Ndio place ina nino. Kasa bunyu. Mimi najua tu kasa bunyu. Ndio tizo ngoma trust me kwa club. Anaweza kula chupa. Kwa nini ni time, si timeless music. But let me give you a good example of timeless music. You are my African queen, you know. You are my African queen. Ooh, Lord. Ooh, Lord. That song was written way, way back. And it's still banging our speakers. Because pia, you know why? Unajua hiyo pia is more of relatable. Ukangalia kama ngoma kama Kasabun, ndio place nimegrow. So, si kila mtu anaweza relate. Mtu ametoka huko dosini, ata relate aje na Kasabun. Ngoma ni big to your calligraph. Hata ongelea ngoma nyingine tofauti. Well, Carbulas is the one bigger in the song. But anyway. Yeah, wele wele. Ata wele wele ni ya naiboy. Ongea nyingine bana. Ukijana wako outside. Ndio maana apigwa. Writer's block moja KU.